إن كبدن لحدن دلين يراه أو ديدي إناي سيسو عطو ولعاد حولها إيا لولداغ سميد كا غوالكا إلغويا مراكوه يدو لولكاس أي كاچرتو ولعاد سوكيي أو دا حيسا دادك وددگا ديگان كاسي. Jinalangu naitwa Salim Mwatuji. Mimi ni Assistant County Commissioner, makao makuu kule kwa Deputy County Commissioner Marakwet East. Mikakati ambayo tumeweka kwa sasa hivi tumekuwa na hii dusk to dawn curfew ambayo tunashukuru imeweza kuzaa matunda. Alafu pia tumekuwa na mambo hii ya voluntary surrendering of firearms, na pia tunafurahi sana kwa sababu wameitikia. Takriban sasa hivi tumeweza kupata silaha takriban 85 hivi. Hizi ni bunduki tunaweza kusema. Alafu pia tumeweza kupata risasi kadhaa. Kwa hivyo ndio maana nikasema they have responded well. Yaani silaha zimerudishwa na tunaendelea, kwa sababu hii sio jambo la kufanya mara moja. Lazima unaenda hatua baada nyingine. Kwa hivyo tunaamini na tuna imani kama serikali silaha itapatikana na kila kitu itaenda vizuri. Kwa majina naitwa Gideon Kibet, natoka Indol location. Mimi niko na miaka 22 saizi. Nilianza keto wrestling nikiwa na miaka 10. Kuuzi maneno mzozoro ya Pokot na Marakwet ndio iliendeza hiyo maneno. Shule nayo tunaenda kwa ugumu, si rahisi vile venye hao watu wetu wenye wako majuu wanaenda shule vizuri. Tumeshiriki katika hii keto wrestling kwa muda na tumeona hii kitu ndo imetufanya tusozane na hao watu wetu hapa ngambo. Tumeona hakuna faida mingi sana kwa hii maneno. Afadhali tuende ukulima, tulime. Kwa machina naitwa Tenilson Kiptobi Wat. Yale mengine sijawahi kushiriki na singependa kushiriki, na ninakashibu sana yale yenye yanaendelea kabisa, na ninaomba wenzangu tafadhali tukishiriki haya haitatufaidi jameni. Naomba tuelimishane na tukae kwa amani na ndugu zetu. Tumesikizana na vijana, wamesikizana ya kwamba watatumisha amani na kuachana na mambo ya wizi ya mifuko. Vijana yenye wamekubaliana kuwa reformed wamekuwa zaidi ya 60, na tumefurahia, na sisi kama KVDA tumekuja ili kusaidiana pamoja kuona ya kwamba kuna njia yenye wanaweza fanikisha maisha yao. Na leo tumekuja na miche ya maembe kusaidia hawa ili wakue